tangu ulivyoondoka hukutaka hata kurudisha shingo yako nyuma. Kuna tukio kubwa sana tunataka kutokea mimi nikiendelea kuishi hapa. Acha mimi niondoke. Nilisikiliza kipindi cha redio nikaambiwa ukiwa na mawazo kakae baharini. Nikienda zangu baharini nikachukua mawazo nikayatia baharini nikaangalia meli na nini. Ndio narudi hapa. Siko sawa. Huyo unemwona hapa mbele yako ndiyo babako mzazi. Na kuomba chonde chonde mjomba, mrudie mkeo. Nimempa salamu mimi asubuhi. Bwana shikamoo baba mwenye nyumba. Alimenipiga fionyo hilo. Fionyo nakwambia kidogo kimeenda pembeni hivi kidogo. Nimekuja hapa kusuluhishana mimi na mume wangu. Haya mambo mengine unaniletea mbacha utani basi. Binti nilomtia ujauzito. Akajifungua mtoto. Mtoto mwenye ndo ule anifa. Huyo ule anifa ule ni mwanangu mimi. Ugaigai.